Jukwaa la Bongo Flava Hans la mkutanisha Professor GZ, mkali wa muziki wa hip hop wa muda wote, pamoja na BBA Commando Jide, Lady JD, Judith Wambula kwenye jukwaa la pamoja wakati wa usiku wa Bongo Flava Hans, ambapo ilikuwa bonge moja la performance, ambapo Jide alikuwa akiheshimishwa kutokana na the way jinsi ambavyo amechonga njia ya barabara ya muziki wa Bongo Flava. Inatambulika kwamba Jide ni moja kati ya wanamuziki bora sana wa muda wote katika muziki wa Bongo Flava, na ametengeneza vipaji vingi sana vingine ambavyo vimekuwa bora sana kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Sasa baada ya performance ambayo ilifanywa kwa mara ya kwanza tangu Professor Jize alivyoweza kulikava na kuwa baada ya kuwa poa kiafya, Professor Jize amefanya bonge moja performance jukwani na Jide, na katika caption yake ambayo ameposti kupitia kurasa wake wa Instagram, Professor Jize ameshukuru kwa kuandika, heshima kubwa sana kwa dada mkuu Jide kwa siku yako kubwa ya kuheshimishwa kihistoria ndani ya ukumbi wa Warehouse TZ jana. I love you. Big shout out kwa waandaaji wa Bongo Flava Hanas na timu nzima ya Day Waka World kwa kuendelea kutambua mchango mkubwa sana wa wasanii wa Kongo waliochonga barabara na kuifanya tasnia ya muziki kuwa ajira rasmi ya vijana wengi wa Kitanzania. Shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wote, mashabiki wote wa muziki nchini kwa shangwe kubwa jana lilo kuwa balaa kabisa. Akaweka emoji za kunyanyua mikono juu, hakika Mungu yupo kazini muda wote, hasinzii wala halali. Akaweka emoji za kushukuru. Hii ni moja kati ya performance bora kabisa ambazo zimechapwa na wakongwe usiku wa jana. Asante. Asante mtazamaji wa Vili TV, usiache kusubscribe, kulike na kushare. Baada ya kuangalia performance hiyo, nini ambacho kimekujia kinini mwako? Tuambie kupitia comment. Mimi naitwa Kavindi.